Mungu jioni ya leo kwa kunipa kibali kusimama mbele yenu. Tumsifu Yesu. Amina. Wale ambao hanijui, jina langu naitwa Elia Tuma, nimeokoka Kristo akiwa ni mwokozi wa maisha yangu. Tumsifu Yesu. Amina. Basi jioni ya leo nataka tukasome Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mwanzo. Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 3 kuanzia mstari wa 1. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Endelea. Mstari wa 2. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamae alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Endelea. Mstari wa 3. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni aliomba apewe sadaka. Endelea mpaka 8. Mstari wa 4. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Mstari wa 5. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Mstari wa 7. Akamshika mkono wa kuume, akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Mstari wa 8. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akaenda akirukaruka na kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi Biblia inatuambia kwamba kulikuwa na mtu mmoja aliyezaliwa alikuwa ni kiwete. Sasa ilikuwa ni kila wakati wa ibada watu wanamchukua wanampeleka paka kwa hekalu ili akaweze kupata msaada. Tumsifu Yesu. Amina. Siku moja alipoenda kanisani, manake ilikuwa ni desturi yake kwamba ikifika wakati wa watu wanakusanyika kwa ajili ya ibada, yeye alikuwa anapata kitu pale. Siku moja akakutana na Petro na Yohana. Sasa alikuwa anatarajia aweze kupata mapato kutoka kwao, lakini Petro na Yohana akamwambia kwamba hatuna fedha wala dhahabu, lakini kile ambacho tuko nacho ndicho tutakachokupatia. Yeye alikuwa anatarajia apate kama ni pesa, lakini hakupata. Petro na Yohana ilibidi wamuombe, na ile shida ambayo alikuwa iko nayo tangu alipozaliwa iliweza kuisha ile siku ile ile. Tumsifu Yesu. Basi Biblia inasema kwamba haijalishi hata kama unapitia shida gani, najua tuko hapa tuko wengi, lakini maybe uko na shida ambayo imekuchukua muda mrefu sana uko nayo, lakini Biblia inatuambia kwamba usivunjike moyo. Unapomwita Yesu kwa ile shida ambayo uko nayo, Yesu hawezi kukuacha. Tumsifu Yesu. Mungu alipokuumba na kukuleta hapa duniani alikuwa yuko na lengo na sababu katika maisha yako. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo wapendwa, wakati tunapopitia changamoto, hizi changamoto ni kama njia ambayo inakufanya ukaweze kufaulu mbele. Maanake pasipo changamoto hatuwezi hata kufikia yale malengo yetu ama mafanikio. Lazima utapitishwa katika hali ngumu mpaka utasema, basi mbona mimi napitia hizi changamoto. Lakini jinsi unavyopitia katika hizo changamoto ndio unazidi kunolewa ili ukaweze kufikia yale malengo yako. Sina mengi, nasema ni kwa hayo machache. Mungu awabariki.